Let's talk gossip. Tell your neighbor gossip. I've one time talked about gossip, and I'm talking about it again. We are learning, we are in a school and we are learning. And in a school you are taught things you know and those you don't know. Sinikwe. So we are in a school. When you are in a school, you are taught of things. Sometimes I wonder with the kind of children are in school today. They are taught hygiene, but they never apply it. Ambio kutoka msalani, akisha unaosha mikono, kabla ujagusa chakula. Kimtoto anatoka tu msalani, na kukimbilia chakula, na kuanza kula. Children never apply what they learn. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kuna lifestyle diseases, ni kweli? Naongea na watu? Yes. Nasikia kuna lifestyle diseases. Lifestyle. Hizo lifestyle diseases na ni kama gani? Gossip. Kama gossip. Lifestyle diseases. Kama cancer, wanasema lifestyle disease. Sini wanasema hivi? Yes. Wanasema diabetes in lifestyle disease. Is it true? Even AIDS imekuwa lifestyle disease. True or false? There are diseases that come as a result of how you live, how you eat. Those are lifestyle diseases. So these lifestyle diseases zinakuja, zina attack watu. Diseases ambazo wange avoid. Tunaambiwa kwamba to kill deep fried foods, what is likely to happen? See the knowledge in the domain. Iko open, watu wanafundishwa hata kwa TV, kwa radio, kwa magazeti. Yeah? To kill a lion, deep fried foods, what is likely to happen? Yeah? Yeah, wanafunzi wangu, tarireta kiboko. Bwana asifiwe. Unajua, deep fried foods have a lot of fats, ni kweli? A lot of fats. Then you eat those fats, they get into your system, they clog. Let me use that word. They clog the blood vessels, the blood veins, the blood veins, the capillaries, the arteries nakuwa clogged. In other words, those fats na form another layer inside the blood veins or blood vessels. Na form another layer. And in the process inapunguza njia ile damu inapitia. So moyo unalazimika kusukuma ile damu kwa nguvu zaidi. Unalazimisha moyo kufanya kazi ya ziada. And do you know what happens eventually? The muscle of your heart becomes loose. Na siku moja ita collapse. Alafu tutasikia alikufa of heart failure. Heart failure ni kwa sababu moyo uliacha kufanya kazi. Kwa sababu umekuwa ukilazimisha kufanya kazi ya ziada. Lifestyle disease. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Lifestyle disease. Brother Tom says that gossip is a lifestyle disease. This is a lifestyle people are living. Si ni kweli? Sisi tunapenda gossip kidogo kidogo. Whether it is positive or negative, ni gossip. Bwana asifiwe. Gossip, tunasema that was positive. Hatukuwa tunaongea kwa ubaya. Si huwa tunasema hivyo? Tulikuwa tunajaribu kufikiria vile tunaweza kusaidia. Si huwa tunaongea namna hiyo? Bwana asifiwe. Amen. Am I talking to people really? Yes. Or you are annoyed I'm talking of a sensitive thing which you like? Okay. I know this church, you are very good people. But we must learn. Sini kweli? Huko inje tutakutana na watu. Na tutaingia kwa hii dhambi. Na tutaingia ndani bila kujua tumeingia ndani. You need to know how it begins. How does it start? And what will show you? What signal will show you that you need gossip? So that it is ingia ndani. Najua tunaingia ndani ya dhambi bila sisi kujua. Bwana asifiwe. You know, yesterday I was supposed to repent. I was supposed to repent. Really forced? Was I really forced?
I'm using it positively. I was supposed to repent. The Spirit was telling me, you talked too much. Just talking. And when I came to, I reached the house, then the Spirit, the Holy Spirit, you talked too much during that journey. Talking. Didn't tell me you committed a sin. I'm saying you committed a sin. He said you talked too much. That means in the talking, I went out somewhere. So I had to go before the cross and say, Lord, forgive me for talking too much. Forgive me. Bonus if you will. Amen. God loves you. Tell your neighbor, God loves you. God loves you. Wait, freely tell your neighbor, God loves you. God loves you. Bonus if you will. Amen. So if God loves us, he must teach us. And we not, we must follow his footsteps so that we don't go astray. You see, I talked too much. Then the Spirit tells me, you talked too much. Bwana asifiwe. This true, in the process, ya matatizo tulikuwa nayo njiani, I ended up talking too much. And nilikemea watu wengine, nikawakunja kabisa, waweka kwa gunia, piga kulikuwe. Kwa kuna shida hapo na wana tijaribu kufunikia. Bwana asifiwe. Amen. Story is long. In mambo ya wenyewe, sitaki kuongea. So in the process, I erred. I made a mistake. Then God said, you talked too much. So repent. Then I stood up and said, God, forgive me. And I felt easiness in my heart. Bwana asifiwe. Amen. So what is gossip? You want to tell us what gossip is? All right. Wanafunzi wangu we. Tuko hapo eh? Bwana asifiwe. I want you to lend me your ears, please. Lend me your ears. And lend me your souls and your spirits, please. Because this is our lesson. I also want to learn. I want to hear from the Spirit. The Spirit has to tell me why I should not gossip. And what shall I do if I gossip? And how shall I know this is gossip? I should not get it. Well, as if you will. Amen. Gossip is talking about other people's affairs. They talk about other people's affairs. Well, as if you will. Amen. Talking about other people's affairs. And normally, it is not truthful. What we say is not truthful. And normally, it is intended to hurt. Tuko pamoja? Normally, gossip is intended to hurt. It is normally not truth. It is not truth. Normally, it is not truth. Well, as if you will. And the people, when they hear gossip, what do? Do they keep quiet with it? They pass it on. So, when you pass it on, you have taken part in gossip. So, gossip is talking about other people's affair. And that talk, normally, is not truthful. And it's intended to hurt the character of somebody. And in most cases, when we listen to this gossip, we go ahead and spread it. Unasikia, fulana mesema. So mimi nasikia, oh, dukutom, unasikia, basira mesema. Dukutom na nasikia, dukutom na mesema, ndio huyo, kwa mwingine, oh, Duke Washington amesema, Duke Basin amesema. I love the story goes on. Then you may find sometimes this story goes round and comes back to the person you are talking about. And what will happen? That person will be hurt.
Because all that you have been saying is not true. When does he feel it? Amen. I want us to avoid gossip because this is one of the traps of the devil. It is one of the traps the devil uses to get hold of people. Let's see Proverbs 11 verse 13. Tusome hapo tuone. A talebearer, that's Proverbs 13, Kiswahili kinaita Mithali. Mithali 13. Is it not 11? Mithali 11, Proverbs 11, verse 13. Nasema, a talebearer reveals secrets. But he who is on a faithful spirit, he who is of a faithful spirit, conceals a matter. So, a gossip. Anaitwa talebearer. Yo ndio anaitwa gossip. A gossip. Anaenda kifichua siri. So if I tell you my secret, you'll go telling people. So you tell people the secret, you reveal a secret. Because you're a gossip. Gossips can never keep a secret. Please, if you have a secret, never tell a gossip. Unanisikia vizuri? Never tell a gossip. Ukiambia mtu wa masengenyo, you have told the whole world. Na unaita siri. You have told the whole world. The whole world will know that this so and so is planning to do ABCD. That's why when I want to do certain things, I keep them to myself. To myself, I keep quiet. And you just see them in action. Bwana asifiwe. Bwana pewe sifa. Amen. I want you to learn. Are you learning? Yes. Have you started learning? Yes. Chapter 16, verse 28, inasema namna gani? A perverse man sows strife, and a whisperer separates the best friends. So this gossip, wengine wanaita gossiper, all right? Wengine wanaita gossiper, eh? The gossiper will plant strife and enter vita kati ya watu. And this gossip separates good friends. So wakiona mimi na Nuba, see, we are good friends, we work together, we talk together, they look for a way of separating me and God Basi. That is their joy. Their intention is not for good, but it's to create a bad picture of somebody they are talking against. Now, ataenda kwa ndugu basi na mwambie basi ndugu fulani amesema hivi na hivi na hivi kukuhusu. Ndugu basi na ajibu. Na ayo ya bebe ya peleke yule. Alafu our friends wanaanza kuwa na friction katikati yao. Then eventually separation. They have won the battle. That is their joy. We have such people in the churches. Hey, man, I'm asking a question. We have such people in the churches. Yes, they are there. Are there? Do we have some here? That's a difficult question to ask. To answer, eh? A very difficult one to answer. Do we have some here? Yes. All right. Today you must repent if you are here. If you are here, you must repent. Bwana asifiwe. Now, I want to give you 8 types of gossip. 8 types. Tell your neighbor 8 types. 8 types. Are you ready to know them? Yes. Number 1 in it was slander. Tell your neighbor slander. Slander. Slander, mnajua ni nini? Slander. Nafundisha tu pole pole, nataka uelewe. Slander. Hallelujah. Amen. Slander is spreading false rumors about someone. You spread false rumors about someone with an aim of damaging the image of that person or damaging the character of that person. That is slander. Spreading false rumors
about somebody with an aim of damaging the character. And this one is done purposely. Hiyo inafanya makusudi. Makusudi kabisa. Yani, like in the church. Like in the church. Najua kuna vita makanisani vya supremacy. Unajua? Superiority complex. I have to be superior than so and so. Fulani awe chini yangu. So, akionekana fulani mesonga karibu na mchungaji sana. Naona sasa huyo ndiye atapendelewa kushinda mimi. So what you do? You go to mchungaji and plant a seed. You slander your friend. You tell a false information. Hata usipoenda kwa mchungaji, utaenda kwa watu ambao wako karibu na mchungaji. Then unapanda mbegu ndani yao mbaya kuhusu fulani. Na unajua ni kweli ni uongo. But you create a story about that person. Alafu una damage character yake. Umeanza kuharibu sura yake kwa mchungaji. Kwa zilipoambia wale watu walio karibu na mchungaji, ulikuwa na nia kwamba waambie mchungaji. Bwana asifiwe. Amen. This slander happens even at the place of work. Pale tunafanya kazi inafanyika. Kwa sababu mtu anaona kwamba ni kama utapewa madaraka kushinda yeye. Anapaka matope so that usionekane. Bwana asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Are you listening to me? Yes. Slander. Yani wewe umejiweka tu pale kueneza uvumi kuhusu watu. Uvumi ambao si kweli kuhusu watu. Na nia yako ni kuharibu sura yao. Kuharibu sura yao. Na ule uvumi unaeneza unajua si kweli. Bwana asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Wakolosai. Butu waone hapo kwa Wakolosai. Wako hapo kwa Wakolosai. Kiingereza kinaita Colossians chapter 3. Chapter 3 verse 8. Chapter 3 verse 8 inasema, "But now you yourselves are to put off all this, put off all this." So number one, anger. Number two, wrath. Number three, malice. Number four, blasphemy. Number five, filthy language out of your mouth. So slander, you inaitwa malice. Unasikia? Slander, you inaitwa nini? Malice. Yet you are malicious. You are malicious. You spread false information, false rumor about somebody with an aim, an intention of damaging the character of that person. Hata wachungaji pia wanafanyiwa hivyo, ni kweli? Bwana asifiwe. Na mchungaji mmoja pale Nakuru alienda, ameanzisha kanisa pale, ilikuwa hapa Nairobi, huduma yake haikupenya. Alipoenda Nakuru, huduma ikapenya. Ikapenya kabisa. Then akaingia kwa TV, akawa anahubiri kwa TV. And you know, wahubiri wenzetu walipanga jama na mwanamke. Najua hiyo ndio kisikika tu. Mchungaji amefanya basi. Amekwisha. Akapeleka uvumi kwamba alipatikana kwa nyumba ya mwanamke, mke wa mtu. Basi, mchungaji alipigwa vita na Kenya mzima na dunia. Bwana asifiwe. Amen. Baada ya uchunguzi, kapatikana fulani na fulani ndio walipanga hii jama. Na huyo mchungaji hakufanya makosa. By the time ukweli unajulikana, it is too late. Damage imefanyika. That was slander, to damage the character of the preacher. And from that day, people stopped listening to his programs on TV. Tunazaje kusikia programs za msharati. So now wamefaulu kumharibia sifa. And very few people came to know the truth
Some even died without knowing the truth about that man. But some of us who are keen at following such things, we know that it was a lie. It was slander. That thing was intended to damage the character of the preacher and destroy his church. That was the intention. Because while walikuwa threatened at the rate at which he was growing. Bwana asifiwe. That is slander. Slander is dangerous, and God says that we should do away with slander. Tuondoe malice from us. Bwana asifiwe. Ebuni some kitabu kingine hapa, James chapter 4 verse 11. James chapter 4 verse 11 kinasema, do not speak evil of one another, brethren. He who speaks evil of a brother and judges his brother speaks evil of the law and judges the law. But if you judge the law, you are not a doer of the law, but a judge. So slandering is speaking evil against a brother, against a sister. You are speaking evil. And the scripture says clearly, do not speak evil against your brother or against your sister. For if you speak evil against your brethren, then you are speaking evil against the law. And if you speak evil against the law, then you are not a doer of the law, but a judge. So wewe umejiweka nafasi ya nani? Ya Mungu. Umejiweka kwa nafasi ya Mungu. Kwa sababu umekuwa judge. Bwana asifiwe. Amen. And who was speaking here last week? Last week, Sunday last week, tuliambiwa ukijiweka kwa nafasi ya Mungu, what will happen? Simu ilikuwa. What will happen? Ukijiweka kwa nafasi ya Mungu. The owner of the Godhead, the owner of the office, will fight back. The owner of the office. You remember that teaching? That's sad. Ilikuwa hapa kwa pulpit hapa. So, kaonywa, never put yourself in the office of God. Because the owner is still alive. The owner is still there existing. So if you tend to take over the office of the owner, there is someone who tried it. Tulisomewa hayo maandiko. Last Sunday, there's one who tried to get into that office. And something happened to him. That's the one we call who? The devil. Bwana asifiwe. So you become a judge by slandering. So just imagine, ka slander too, you have taken the office of God. So what do you think is going to happen? God, we know that God is our judge. He is the judge. Now when umejiweka pale, you want to spread bad report about your brothers and sisters. You know, you are taking the place of a judge. And you know what you are judging? You are judging the law of God. So you have become a judge. You have taken the place of God. So now God will react. I thank God we were taught last Sunday. So God will react. Bwana asifiwe. That is gossip number one. Slander. Tell your neighbor slander. Slander. Tell your neighbor, get rid of slander. Get rid of slander. Bwana asifiwe. Amen. Number two. There's this one we call dish. Najua dish. D-I-S-H. Then we ongeza I-N-G. Dishing. Dishing manake ni? When I say I'm dishing, what am I doing? You know I'm dishing. I'm now dishing. What am I doing? I'm eating. I'm eating. That's very good. They're going to preach in Britain. Now people have preached in America or Metosheka. So this is the end of preaching in Britain. Amen.
Bwana asifiwe. Huko nasikia makanisa yamejaa huko empty. Cathedrals, watu waliacha kwenda kanisani. Cathedrals yamekuwa sasa yanakuwa hired na watu wa bar na pombe. We are going to take over those cathedrals. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Eh? Dishing. Do you know? This dishing, I'm saying, you are dishing the dirt. Uchafu. Gossip, siki to safi. It's not a clean thing. Start, what you chaff. So you are dishing on that. Bwana asifiwe. When you are sharing a juicy information about somebody, you learn something about someone, then you start sharing that information to look so juicy. For example, you hear mchungaji alifanya usharati. That's a juicy information. Ndio. It's a juicy information. Yes, chungaji alifanya that. That's true. Fanya that. Sasa, that's a juicy information. Now, tumeka, tutuna, hey, you know, that's juicy information. We are sharing a juicy information. And you go on spreading it. You go on telling it from one person to another. Do you know? You continue damaging the image of that person. You are actually dishing. That's gossip. You are eating that. Bwana asifiwe. Amen. Sasa nikuulize swali. Napenda nikuulize. When you go on talking about the evil I have done, or I am, the evil I am, are you clean yourself? And when you are spreading, hata wale watu wataki kujua kwamba nilifanya msharati, unaenda kuambia, hey, hata mchungaji wetu alitufanya mambo. Hey. Now, hao watu unazungumza nao, they are not the members of the church. Are you clean yourself? Are you sure? You are clean? Because ukisoma maandiko, inasema, aliyesema usiibe, ndiye aliyesema usiue. So ikiwa wewe hauui na unaiba, nyote wawili mmefanya nini? Mmevunja sheria. So who is guilty here? Who is innocent here? Because mimi nimevunja usizini. Mezini, nimevunja sheria, right? Na wewe umevunja sheria, inasema usishuhudie uongo juu ya jirani yangu. Umeshuhudia uongo. So mimi mzinifu na wewe mwongo. Nani yako innocent? Sote tuko guilty, si ndio? So then wahenga wakasema nyani haoni. Nyani haoni kunduli. Yana naona mwenzake ana kiraka hapa nyuma. Anaanza kucheka. Anasahau. Huko nyuma naye pia ana kiraka, wenzake wanaona. Bwana asifiwe. When you do that, you are actually dishing. You are eating that. Unakula uchafu. So watoto wengi wa kiroho saa hii wanakufa, sio kwamba wana ugonjwa, lakini kwa sababu wamekula uchafu. Uchafu umeingia kwa tumbo zao. Sasa wanaendesha kweli kweli, wamepata cholera, wamepata typhoid, wanakufa watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Why can't you just control yourself? Yes, huyu jamaa amefanya hiyo. Okay, sawa. Tumwombee Mungu amrejeshe. Then you go to pray. And you know what these people are sharing? They are not sharing to pray for this person to be restored. No. Their intention is not to pray for this person to be restored kwa Mungu. Their intention is to damage the character of the person kabisa.
That's what they are doing. And I want to tell you, my brothers and sisters, it is sinful. It is sinful to go dishing dirt. It's sinful. Bonus if you. Amen. Proverbs 20 verse, Kwanza tusome James 5 verse 9. Tusome James 5 verse 9. Hapo tu tulikuwa. James 5 verse 9. Inasema, do not grumble against one another, brethren, lest you be condemned. Behold, the judge is standing at the door. Do not grumble against one another, brethren, lest you be condemned. Behold, the judge is standing at the door. The judge is standing at the door. Who is the judge? God is the judge. So he being the judge, he's standing at the door, ready to judge. So, musinungunike juu ya wenzenu. Do not grumble about your brothers. Proverbs 20 verse 19. Nasema, he who goes about as a talebearer reveals secrets. Therefore, do not associate with the one who flatters with his lips. He who goes about as a talebearer reveals secrets. Therefore, do not associate with one who flatters with his lips. Flatter. Now, talebearer, nilisema is a gossiper. Natumia lugha ya kawaida sasa. It's a gossiper. Na mtu anasema uongo, mtu anasema fitina. Fitina ni gossip. Bwana asifiwe. So, a gossip will reveal secrets. Sio tumesema hapo mwanzoni. You don't tell a gossip your secrets. Because if you tell a gossip your secrets, you have told the whole world. Dunia yote itajua. Anasema akisema kwamba ni wewe tu nimeamini, usiambie mtu. Alafu yule naye anaambia, anasema niliambiwa nisiambiwe mtu. Si wewe tunaongea namna hii? Tuko pamoja. Huwa tunaongea hivyo, si ndio? Nasema huwa tu naongea. Sasa sisemi huwa mnaongea. Nasema huwa tu naongea hivyo. Sasa mimi nimejiweka ndani, right? Bwana asifiwe. Usiende nje ukisema kwamba he was talking about me. I'm talking about myself also. Bwana asifiwe. You know the word of God is a two-edged sword. Inakata kuwili. So when God has given you to speak about it, you know, I realized that God directing me to speak this message. Because yesterday, a voice said to my heart, in my heart, voice said in my heart, ukipanga kuhubiri injili na neno fulani na uende kanisani na usikie watu wametaja hilo neno, wamelitaja, ujue kwamba hilo ndio neno Mungu anataka watu wasikie. Na nilipoingia hapa, watu wametaja hiyo neno gossip. Kwa maombezi tukasikia gossip. Ukitoma kaje kasimama akataja gossip kidogo akipita. Basi ile alipokuwa anatufundisha neno la akapitia hiyo gossip pia nikasikia amehitaji. Akasema okay, so this is what God wants people to hear. Yesterday evening the voice spoke to my heart and said the same things. Bwana asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. So this is what God wants you to hear. So the Bible says clearly, do not associate with the talebearers. Do not associate with talebearers. That's what the scripture says. Do not associate with those who flatter. Now,
Gossips will flatter you. Nakuja kukwambia vile wewe ni mzuri, vile wanakupenda, kumbe wanakutafuta maneno. Be careful with those who flatters. There are those who speak genuinely na kupenda. Kuna. Lakini pia gossips watakuja kukwambia na kupenda, we love you, we care for you. Kumbe wanakutafuta nini? Maneno. Ni waende kueneza. That's why the scripture says, be careful with those who flatter. Those people come to you, ah, you look nice, hey, you are smartly dressed, hey, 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 you are good. Hey, in fact, in this church, ni wewe tu naona mzuri. Because yet, be careful with such people. That's what the scripture says. Bwana asifiwe. Nafundisha tabia mbaya. I'm very sensitive. Mimi hata kule natembea. Kila mahali, mtu akianza tu kunisifu. I'm very careful with that person. Become very careful. Bwana asifiwe. Amen. Kwa nakusifu, kisha pita, wanabaki wa kufanyia mgongoni. Bwana asifiwe. Amen. Unajua sisi, tulikuzwa mashambani. Hii tulikuzwa mashambani. So, imeona vitu vingi. Vitu vingi vinafanyika huko mashambani. Hapa Nairobi haifanyiki vingi kama kule mashambani. Bwana asifiwe. Mtu amekusifu, amekusalimia vizuri, amekuwa mgresha vizuri, ukipita tu hivi. Sasa unashindwa, now what was all this? Hizi sifa zote zilikuwa za nini? They flatter. These are people who flatter. Wanakudanganya kwa maneno mazuri. Na huku wanakutafuta maneno. Bwana asifiwe. Amen. How many have we talked about now? Which one and which one? Slander. Slander and dishing, right? Then number three, rumors. That is gossip number three, rumors. Tell your neighbor rumors. Rumors. What is rumors? Rumors is spreading unconfirmed information. Unconfirmed information. You have not confirmed. You don't know whether it is true or false. Wewe umechukua tu ulisikia tu hujadhibitisha ni kweli au ni uongo, unakimbia nayo, unaanza kuambia watu. Bwana asifiwe. And when I was thinking about this yesterday, nikafikiria mimi I'm naturally a quiet man. A very few words. Na Tom anajua hiyo kwa sababu amekuwa nami muda mrefu. I'm naturally a quiet man. In fact, kazi nafanya ndio inanilazimisha kuongea. Lakini mimi naturally, ukiuliza watu wale wananijua kutoka utotoni, nawaambia this is a quiet man. Another man came and found me preaching from home, a man from my village, found me preaching. And he saw what he had never seen. He knew me, a quiet man. But when I stood on the pulpit to speak, he went home and told my parents, mtoto wenu ni mnyamavu, lakini akifika kwa madhabahu, huwezi amini, huwezi amini, ni mnyamavu. Bwana asifiwe. So I'm naturally a quiet man. This is what I'm trying to show you. Then you will mistake my quietness for hatred. Sipendi watu. Then when I interpret my quietness, kwa kwamba sipendi watu. Then you go and tell people, some people, ndugu kama hapendi watu. Kwa haongei na watu. You know, watu wengine walikuzwa in a family where watu wote wako outgoing, outspoken, right? That's their nature. Na mimi nature yangu, in fact, all my siblings, very talkative. You cannot compare me with them. When I'm sitting with them, I do the listening. So wakiwa hapo, mimi I just listen.
Then I'll just say one word, and that's all. That's my nature. So watu wana nature tofauti. There are those who speak. Na mimi nikiwa na wewe na unaongea sana, I like it because unanifunika. Because I can be so boring to sit with. That's the whole truth. Brother Thomas amenivumilia sana. I can be so boring because nafika tu mahali maneno imeishia. Sina ya kusema. So I do a lot of. Then Tom, I interpret kwamba ni kama hakunitaka kwake. So now nilikuwa tunaongea na yeye amenyamaza. Then naenda ambie mtu kama huyu ndugu hakunitaka kwake. Ninaongea tu na yeye amenyamaza. That's my nature. Sasa yeye hajajua kama kweli si kumtaka kwangu. Yeye anaenda naambia na uhumi unaenda kwamba huyu ndugu hapendi watu kwake. Hata ndugu fulani alienda kwake. Alikuwa anazungumza naye amenyamaza. Yaani tunajua mtu akinyamaza, ukiongea naye amenyamaza, ni kama nakwambia uende. My dear. Then mimi nasikia tu vumi unaenda spend watu kwako. Did you really confirm spend watu kwako? You know this very dangerous, eh? Because you just assume. Alafu naenda kueneza. The scripture speaks against it. Let's see Proverbs 13, verse 3. When as if you will. The scripture speaks against spreading rumor. And I say, Proverbs 13 verse 3, nasema, he who guards his mouth preserves his life. He who guards his mouth preserves his life. But he who opens wide his lips shall have destruction. He who opens wide his lips shall have destruction. He who guards his mouth preserves his life. So, when you go around spreading rumor, you are putting your life to danger. You are putting your life to danger. You are exposing your life to danger. If you love your life, guard your mouth. If you love your life, guard your mouth. Don't be fond of spreading rumor. Rumor is unconfirmed information. You have not proved that it is true what is being said. Then you go around spreading it against your brother, against your sister. Am I talking to people? Yes. Bwana asifiwe. This damages the image of people. That's how people's characters have been damaged. Unajua? Kulingana na sheria ya Kenya, ukiongea mbaya kunihusu, what step do I take? I take you to court. Kwa kotini umeharibu sifa yako. Naitwa character assassination or defamation. Bwana asifiwe. And depending to my personality and who I am, and if the judges in favor of me, you may pay me a good amount of money. Whereas if you, for damaging my current. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Are we learning? Yes. Yeah, mimi I'm learning. I want to avoid sin. Because I want to go to heaven. I want to avoid sin. I was telling people when we were traveling, I'll be a you people. No one. Usiende mbele ya mkubwa. Kaeni nyuma ya mkubwa. Kaja kwa gari twende. Ambia my friends. Mukikimbia mbele ya mkubwa, mkubwa huwa anaona makosa mengi. Hata your natural walk ataanza criticize your natural walk.
Ataona kwamba ataanza kuuliza na huyu anatembea namna gani. But ukiwa nyuma uko safe. Hapo nyuma iko safe. Please. Let us be behind. Walipuuza maneno yangu wakaenda mbele. Kubwa ameanza kupiga simu. Hiyo gari yenu ina shida gani? Na imeandikwa hapo nyuma. Niambia, what did I tell you? Niambia, niambia ndio hiyo sasa simu zimeanza kuingia. Mnakosolewa. Mmekaa hapa na mwani makosa ile uiko uiko kwa hii gari. Haina nasema yuko kwa hiyo gari. So nikamwambia, please let us be behind. Na tuliporudi nyuma tukaona yale makosa walikuwa na criticize kwa gari yao. Sasa na sisi tukapiga simu. Nikamwambia, you beat them at their game. Tell them this and this is happening in their past. Kuna mtoto ametoa kichwa nje. Gari naweza pita naye. Bwana asifiwe. So, that's what I'm saying. Nobody is clean on this earth. Nobody is clean. Kila mtu anapatikana tu ndani ya mitego. Bwana asifiwe. So before you bite somebody, bite yourself. Bwana asifiwe. Gossip number 4. Inaonekana nitaachia njiani. Gossip number 4, backbiting. Tell your neighbor, backbiting. Backbiting. Eh? Hiyo ni kusengenya, sio? Sio unaita kusengenya. Backbiting. Backbiting is spreading slanderous words about another person. Slanderous. So to say slanderous mostly is intended to hurt somebody's character. And it is normally not true. Right? Now, backbiting, you are now spreading it spitefully. Kwa ile njia madharau na kutaka tu expose that person kabisa vile ni mbaya. Backbiting. Does this happen in the church? So you spread slanderous information about someone who is not present. Na kwa bahati mbaya, huyo mtu mnaongea na juu yake, akatokezea. You quickly change the topic. Have you ever done that? This is a very good church. God bless you, brothers and sisters. Don't be found. Usipatikane hapo. Usipatikane kwa hiyo eneo. Hiyo ya backbite watu. Usipatikane. Because it is very dangerous and it is normally done in secret. It is done in secret. Unaweza kuta watu wanaongea wawili. Wakikuona tu wanachanganyikiwa, wanagawana njia. Mmoja anaenda huko mwingine huko. They get mixed up, they get confused. But brother Basil, umewahi kuona hiyo? Mimi nimeona mara nyingi. Ndio kuna namu watu wanani najua tu hao walikuwa wananisengenya. Walikuwa wananisengenya. Because what happened? All of a sudden wamekuwa tu confused na wameanza kawanyika njia. Tutaonana, baheri. Kuna mtu mwaya kupatikana in that situation. Alright. Unajijua mwenyewe. Bwana asifiwe. Amen. Unajijua mwenyewe. It is done in secret, kabisa. Watu waifanya kwa siri. Kutu wangalie, maandiko inasema nini kuhusu hayo. Chapter 25, Proverbs 25, verse 23. Verse 23, nasema. The north wind brings forth rain, and a backbiting tongue
an angry countenance. A backbiting tongue, an angry countenance. Ulimi unao sengenye sababisha uso uliokasirika. So nikishajua mnanisengenya, how do you expect me to react? I know that you are backbiting about me. So how do you expect me to react? Automatically I'll be angry, eh? Sitakasirika. That's automatic. My dear friends, backbiting is sin. It is what? Sin. Psalms chapter 101, verse 5 in a sense. Whoever secretly slanders his neighbor, him I will destroy. The one who has a haughty look and a proud heart, him I will not endure. Who is saying those words? Jehovah Jireh, Jehovah God, speaking through the mouth of his servant. And I said, whoever secretly slanders his neighbor, him I will destroy. The one who has a haughty look and a proud heart, him I will not endure. Huyo sitamvumilia. Bwana Mungu asema. So, if we have the habit of backbiting people, I want to tell you, you are courting your own destruction. You are calling for your own destruction. Because the Lord says, that person he will destroy. So who wants to be destroyed? I don't want to be destroyed. Do you want to be destroyed? No. When has it been? Amen. Silence means? Should I say? Silence means consent. That means want to be destroyed. Do you want to be destroyed? No. All right. I suppose to hear your confession is very powerful. Bwana asifiwe. Amen. So I'm saying, these brothers and sisters, let us take care of our tongues. Let us not backbite, or we shall be destroyed. Bwana asifiwe. Amen. Should I stop there? I still have a long way to go. Number 5. I have one I call, not really joking jokes. We were just joking. Atukuwa tunamaanisha. Tukuwa tu tunajoke. Mwana kusikia mazungumzo kama haya. Those are the ones I call not really joking jokes. Bwana asifiwe. That is taking part. You take part of the story about me, for example, which is true. So you take part of the truth about me. Then you turn it into a joke. So you take the truth about me, you turn it into a joke. For example, I've told you I'm naturally a quiet man. That's the truth about me. That is the truth about me. So you take that truth now. Huo ukweli about me unauchukua sasa, you turn that truth about me into a joke. Unaufanya mzaa. What do you think is going to happen to me when you start joking about the truth about me? Huh?
Shall I be happy? And the jokes you make about it, they are jokes that will make the hearers question my character. Watakuwa na maswali. The way you joke, itafanya those people who hear you have questions about my character. Am I being understood here? Yes. I want you to understand. That is another kind of gossip. Picking the truth about somebody, about the character of somebody. Then you make it a joke. And the joke you make out of it makes people question the person's character. Proverbs 21, verse 24. Inasema, a proud and haughty man, scoffer is his name. He acts with arrogant pride. So, this is an arrogant person who does this. Anachukua the truth about your character. Alafu anaifanyia mzaha. This is an arrogant, a scoffer. Arrogant person, mtu mwenye kiburi, maringo. That's the person. The Psalms number, chapter 1, verse 1, it doesn't matter. Of head. Blessed is the man. Aye. Bwana asifiwe. Amen. Si hiyo tulifundishwa Sunday school. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful or scoffers. Bwana asifiwe. Amen. That is Psalm chapter 1. Guide yourself in those scriptures. Number 6, planting seeds. That's another gossip. Planting seeds. Burn as if you will. Planting seeds. Hey, this one is dangerous. Hey. Planting seeds. Now, in this case here, the tale bearer, or the gossip, says something in such a way to make the person who hears it question or assume the character of somebody. So you say something in a such a way that those who hear you will think otherwise about the character of the person being talked about. May I tell you, these people who do this, those who plant this seed, in the book of Galatians chapter 5, is it chapter 5 or chapter 6? Nasema, you reap what you sow. You reap what you sow. Bwana asifiwe. Amen. In this way, wachungaji were attacked indirectly.
while you are attacked here indirectly, while you were attacked, the churches. Kenya, in many churches all over Kenya, I don't know outside Kenya, but in Kenya, while you were attacked in that area, planting seed. How do they start? Brother Bas, you want to be a pastor? Yes, you're going to be one very soon. the easiest target, the target about that pastor, you is either the pastor's children or the pastor's wife. So they attack the pastor through his wife. How do they attack the pastor through his wife? They start gossip about the pastor's wife. So they talk ill about the pastor's wife. And even the people who do this target new members in the church. Target new members in the church, they plant a seed in the new members in the church. Unapatia begumbaya. Inaanisha hata unaona kia mchungaji ako hivi. Alafu mbegu, huyu mtu anayambiwa ni mgeni, hajajua kia mchungaji. Alafu, anakuwa na a low opinion about kia mchungaji. Did you know that when you attack kia mchungaji, you are attacking mchungaji? Are you aware? If I go to Tom's house and attack Nora, I'm actually attacking Tom. That's it. There's a place we stay in, Brother Tom knows the place. And there's a man who attacked my wife. I jumped out. Nikasema, what? Huyo sasa nikama kulidharau. Na nilishika nikasikia ako very light. The man was very light. Sasa nikaona huyu nikiwekelea mkono wangu umelaaniwa atakufa. So when you attack somebody's wife, you are attacking the man. Do you know that? Boys and girls, do you know that? Are you aware? When you start gossip about the pastor's wife, you are actually gossiping about the pastor. When you attack pastor's children, you are actually attacking them. I'm telling you this because some of you will move and you may not be here forever. Wherever you go, know that. Never pick a quarrel with the pastor's wife because you'll be attacking the pastor directly. So those who want the battle with the pastor, that this is the area they come in. Abu. Tumesema nini? Planting seeds. Planting seeds, that's where they come in. That's it. Wanaingilia. So basi ni mchungaji. They will talk about Leila, yes, hata karibishi wageni, hata haongei na watu, hii vitu kama hivyo. Unaona vile huwa anaongea, akiwa kwa madhabahu anaongea tu kwa sababu bwanake ndiye mchungaji. And Leila hears it, roho inafanya nini? Inakorogwa. Roho inakorogwa, anakuja nyumbani amekorogeka, alright? Maybe that's what happened to Pastor Nanga. Who knows? Don't let me debate my wife openly. So you don't condemn somebody for having spoken. Maybe yari yendelea chini ya meza wewe ujui. Nimesimama tu kusema, alifanya makosa sana. Alifanya makosa. Kitu kingine unarekebisha hadharani, unajua? Bwana asifiwe. So it can pump the pastor mpaka ukute. Pastor naye asipoongozwa na Roho Mtakatifu na hekima anaweza lipuka. Na akilipuka hivyo, sasa hao planters wamepata chance now to break the church.
Bwana asifiwe. That's what happened. Wanapata chance hapo wakati mchungaji amelipuka. Sasa wanapata chance. Wanasema unaona? Bila anaongea na watu. Unaona bila anakemea watu. Sasa huyu ni mchungaji wewe. Huyu anaweza kutuchunga kweli? Then they break the charge. Wanachukua mawazo ya wale wadhaifu. Anashika mawazo ya wale wadhaifu. They break the charge. Bwana asifiwe. Am I talking to people? Yes. Planting seeds. Seeds of discord. That's a type of gossip. Bwana asifiwe. Amen. The scripture says you reap what you sow. Hebu sikia nikueleze hii hadithi. Hebu nikueleze hadithi niliambiwa. Hiyo fanyikia mama mmoja. Unapenda kusikia? Ndio. Mama mmoja alikuwa kanisani. Na alikuwa anasumbua mchungaji sana. Sumbua mchungaji sio openly. Vile tunaeleza hivyo. Alafu anaenda mchungaji akipanga hivi yeye anaenda na anapanda mbegu ndani ya watu, nakuta watu hawataki kufanya hiyo. Wanasonga mbali. Songa mbali. Mchungaji akipanga hili anaenda na panda mbegu. Watu wana move away. Mchungaji akamvumilia kwa muda mrefu. Mchungaji akamvumilia. Vumilia. Ndio mchungaji unatakiwa kuvumilia, sio? Kilipuka na semekana mchungaji wa mvumilivu. Mchungaji atakana mvumilivu, avumilie watu wote. Yaani yeye ni mawe. Ana feelings. Yeye ana feelings. So mchungaji alivumilia, akavumilia miaka mingi, avumilia. So it so happened mtoto wa huyu mchungaji wa kiume, mtoto wa huyu mama alikuwa anapanda mbegu. Mchungaji akipanga hili anaenda anapanda mbegu. Unajua watu kama hawa wana lugha nzuri sana ya kushawishi watu. Na lugha nzuri sana ya kushawishi watu, watu huwafuata sana. So anapanda anapanda anapanga, mchungaji anavumilia tu, anavumilia tu, anavumilia tu. Miaka ikaenda, miaka ikaenda. Then it so happened mtoto wa huyu mama akaokoka. Mtoto wa kiume akaokoka. Alipookoka akakuwa kiroho, naye pia akapata wito, akaanzisha ministry. Hiyo ministry ikakuwa, haikuwa inakuwa, haikukua. So mama akaanza kushangaa, what is wrong? What is wrong? Why? Kwa nini mtoto wangu, Mungu anakutumikia tu vizuri? Kwa nini ministry yako haikui? So this lady decided kwenda kwa mchungaji. Yule mchungaji ambaye akipanga jambo anapanda mbegu na atibuka. Kaenda kwa mchungaji. Mtoto wangu anataka uniombee mtoto wangu. Mtoto wangu alianzisha kanisa na kanisa haikui. Mchungaji akamwambia, mama, pandacho ndicho unacho. Unakumbuka vile umesumbua kanisa hapa? Umesumbua kanisa hapa kabisa. Ikipanga hivi, unapanda mbegu ndani ya watu, inatawanyika. Panga hivi, unapanda mbegu ya watu, inatawanyika. So now, hiyo ndio mavuno, unavuna kupitia kwa mtoto wako. Mama aliamka chini, akalia, akalia, katubu, katubu kabisa kwa mchungaji, katubu, katubu. Bahati yake mchungaji ni mvumilivu. So, mchungaji akavumilia, na akamsamehe, na akamwombea, na akaombea mtoto wake. Na kutoka hapa alipoombea mtoto wake, njia ikafunguka. Kanisa likaanza kuendelea. Bwana asifiwe. Amen. Pandacho ndicho utakachovuna. Unajua watoto tumezaa, hatujui wataenda wapi. We don't know. God may give them a call. Unaweza kuwa na mtoto uone, mimi sina watoto watakaohubiri.
Fikiria mimi sina watoto utakaohubiri. Hawa wangu waliharibika. Mtu aseme hawa wangu walifanya nini? Waliharibika. Na hata mwingine aseme mimi singetaka mtoto wangu awe mchungaji hata kidogo. Ayuko. Wewe ni Mungu. Do you know the destiny of your child? Unajua kile Mungu amempangia huko mbele. Wewe hujui. Atafika mahali na apokee injili na imshike vizuri. Na imshike sawa sawa. Atahubiri na atakuwa mhubiri. Na uenda kaanzisha ministry. That's how people now start harvesting. You know, it may not happen to you directly. It will happen to your child. So that's when we say, mzazi amekuwa laana ya mtoto. Because mambo uliyofanya, sasa mtoto ndiye analipia. So when you are doing anything, you must be very, very, be very careful. Ile mbegu unapanda ndani ya watu. And normally, wakija wageni, that's the fertile ground to plant a bad seed, a seed of discord. Wageni, unawatafuta haraka, unawakusanya, unawavuta kwako, alafu unapanda mbegu ndani yao. Then eventually, unaona wale wageni vile wanaanza kureact, vile wanareact, unashangaa, what is wrong? Only to discover that mbegu mbaya ilipandwa. That is planting a seed. When you plant a seed, you expect it to germinate. When it germinates, you expect it to bear fruits. Bwana asifiwe. Amen. Hebu tusome James. Nataka kumaliza. Sijali, kwa karibu kumaliza. James chapter 3. Chapter 3 verse 5. Nasema, even so, the tongue is a little member and boasts great things. See how great a forest, a little fire kindles it. So, live. They plant the seed with their tongue. The tongue is a small member of the body, but it boasts of big things. Alafu naambiwa msitu mkubwa unachomwa tu na a spark of fire. Hiyo tiki ya mkwa msituni, msitu wote unachomeka. Bwana asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. If you are here, they are hearing me, please change your course. Bwana asifiwe. Amen. Number 7. Whispered, ile naita whispered innuendo. Whispered innuendo. Now, innuendo. Innuendo, this is cleverly framed story. That's an innuendo. Innuendo is a cleverly framed story. And I know of Missouri. Sometimes tunaita insinuation. Kingereza kinaeleweka hapo. It can be a suggestion. A suggestion about something, but that suggestion may not be true. Are we there? It may be very unpleasant. That's an innuendo. So you give like a suggestion to people. You are whispered innuendo. Unapeleka kama wazo kwa watu. Ni watu wanaanza kufikiria. What does he mean? Huyu anamaanisha nini? And you are talking about somebody. Unapeana kama wazo kuhusu mtu. Alafu watu wale unaambia wanaanza kufikiria kwani unamaanisha nini? Hata wale wako bold watakuuliza kwani unamaanisha nini kuhusu fulani? Because that is an insinuation. It's a story you have cleverly formed about somebody. When as if you that story will lead those people to thinking bad about somebody. Hallelujah. Naelewa sasa?
Take an exam. I come to you and tell you. It was interesting how Tom was absent in town when Washington was murdered. Nasikiaje hiyo? Sina cast a question. Kuna mtu ambaye ana deep thinking ataanza kufikiria, so it seems Tom is connected with Washington's murder. So alikibia tu, yani kuonekana kwa kwamba yeye alikuwa nje ya town, but actually yeye ndiye ame. Are you getting it now? That's a so unarusha maswali kama haya. Kuhusu tabia ya mtu fulani au kuhusu mtu fulani. Usharusha maswali kama hayo, basi watu wanaanza kuwa na walakini kuhusu huyo mtu. Hiyo ni aina ya gossip. Bwana asifiwe. Amen. Aina yani? Nani mwai kufanya hiyo? Hebu tusome neno hili hapa. Proverbs chapter 26 verse 20 inasema, where there is no wood, the fire goes out. And where there is no talebearer, strife ceases. Where there is no wood, fire goes out. Sasa hebu tuone. Moto unawaka, right? Moto umewaka kabisa. What do you do? Utoe kuni ndani. What happens? Moto utazima, si ni kweli? Lakini ukiingiza kuni ndani, kiongeza kuni ndani, moto utawaka mwingi kabisa. Where there is no wood, the fire dies out. So, tell bearers, that's the work they do to fight fire. Wakati hakuna mtu wa kitina hapo, hapo vita, hakuna vita. Lakini fitina rafiki wako, lazima kuwe na nini? Did you know that watu wengi hutoka makanisani mwao kwa sababu tu ya vitu kama hivi? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Amen. Insinuations zinafanya watu. Because you never sought to know the truth. You just insinuated. Bwana asifiwe. Those are whispered innuendos. Bwana apewe sifa. Amen. Niseme ya mwisho. Niseme ya mwisho. Ya mwisho hii. God this all wrong. God this all wrong. That is another gossip. The last one for today. Got it this all wrong. I'm repeating for those who are writing. Alright? Now here, you said something. Then I come to you and tell you this is not true. Then you admit that, yeah, I got it wrong. I'm sorry, I got it wrong. Unaelewa? Yani, ulisema kitu. Nikaja nikakwambia, my brother, my sister, this is not true. Then unakubali kwamba, yes, it's true, I got it wrong. But what do you do after that? You keep on spreading it. Na watu wa aina hii? Umejua kweli hii unasema si kweli. Maana umerekebishwa, umeambiwa si kweli. Lakini unaeneza tu. After accepting that you got it wrong, you went ahead to spread it.
That is another type of gossip. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. And you damage the character of people with those type of gossips. Let's read chapter 10, Matthew chapter 10. Matthew chapter 10 verse 26 and 27. Inasema hivi. Therefore do not fear them, for there is nothing covered that will not be revealed, and hidden that will not be known. Whatever I tell you in the dark, speak it in the light. Whatever you hear in the ear, preach on the housetops. What does it feel? So, in the first verse, verse 26, Jesus says, nothing is hidden in the dark. Nothing is hidden in the dark. For nothing hidden in the dark will not be revealed. That means kila kitu kitafichuliwa wakati wake. Kila kitu kitafichuliwa wakati wake. Chochote tunafanya kwa giza kitaletwa kwa nuru. Now note that, my brother and sister. We have talked about these 8 types of gossip. And I hope kila mtu anajipata mahali fulani. Hii kuna mahali anajipata. Now, the scripture says, kila kitu kilichofanywa kwa siri, italetwa kwa nuru. So even if I gossip under the bed, it will be revealed on housetops. So hakuna kitu kinajificha. I want you to understand, there is no secret before God. Everything is naked before God. Nothing is hidden. And He knows everything we do, whether publicly or secretly, He knows the all. And God is calling on us to check our lifestyles. If there is any type of gossip in our lives, we get rid of it. Because a gossip has already brought destruction to his or her own life. That's the scripture. You bring destruction to yourself if you engage in gossip. He who loves his life guards his mouth. If you love your life, guard your mouth from gossip. Bwana asifiwe. That is the word of the Lord. And the scripture says, let him who has the ears hear what the Lord is saying to the church. You are very lucky, my brothers and sisters. You are very, very lucky. Because God is teaching us here. God wants us to be clean vessels, which He's going to use. I've met preachers who are gossips. You know, again, to come mahali, what they talk about. Unaona fulani, fulani unamwona, fulani. They gossip about their members of the church. From morning to evening. Mimi na mshiriki. Huu mshiriki. Isijui nitafanyaje. Right. Bwana asifiwe. Amen. We don't want to be gossips. Want to be people. Yesu ameambia wanafunzi wake, whatever I tell you in secret, that is what Jesus tells us in secret, we should shout it on rooftops. That means what Jesus has told me under this roof, I should go to the rooftop and shout so that everybody hears. So what is He telling us? We should feel
our mouths with what He Himself tells us to speak. That's what God wants us to be. Bwana asifiwe. Amen. Am I talking to people here? Yes. Are you listening to me? Yes. Because the Lord is saying, the Lord is speaking to us. He wants a clean church. Hallelujah. Amen. You know, when we are praying, the Lord spoke to me two things. Can I tell you? Yes. When we are praying in the morning, the Lord said to me, pray for progression. Pray for progression. Progression. And your progression in it? Kuendelea mbele. Kuongezeka. To multiply. That's progression. They said to me, pray for progression. Then I prayed for progression. I prayed for progression. Pray for progression. Then I sat down. Then he said to me again, stand up. Pray against regression. Regression nini? Hiyo sasa ni regression. Ya kwanza ilikuwa progression. Hii ni regression. Unajua? The Lord is wonderful, no? He teaches me English. So, ungeniangalia ungeona nimefungua dictionary. I want to know this word. Manake nini? Nifungua dictionary. Regression. I wanted to pray with understanding. Okay. Now my mungu regression. I want to know what it is. So I opened the dictionary. Nakuna regression. Nikuenda mbele, tena unarudi pale ulikuwa. Naenda, tena unarudi. Yani yale mambo uliacha, unaenda, unayarudia. Hey, nasema ma. God is wonderful. But as if you were. There's a third thing he spoke to me there, but he or she will be. Don't ask me because I'm not saying. So, what am I saying here? Why am I telling you, sharing with you these things? Progression cannot come with gossip. Gossip always draws people back. You need a letter regression. Gossip, a letter regression. You try to progress, you regress. You progress, you regress. Gossip. Narudisha watu nyuma kila wakati. Nakuta watu wanakosana, friends, quarrel. You know now the Lord is giving me the understanding why he gave me those words. Because regression is caused by this gossip we are talking about. The absence of gossip results to progression. So together, we move forward. But to kigawanyika into groups, hawa hawapendi hawa, na wale hawapendi wale, na hawa nafikiria hawa vile, we cannot move. Ni aite. Hapo diyo tunajaribu 20, tena tunarudi. 20, tunarudi. 20, so tunazunguka. So we become a wandering Jew. Bwana asifiwe. Are we understanding? Yes. God wants progression. That's why he told me to pray for progression. He wants us to move forward. He wants us to multiply. He wants us to increase. That's what God wants. He wants us to prosper. That's what he wants. But gossip results to regression. Tunarudi nyuma kila wakati. So I'm asking. Kuna mtu ambaye atatamani tu kuzungukia mahali pamoja pamoja pale. Iko mtu katika maisha yake anapenda tu azungukie pale pale. Kila mtu anataka maendeleo, sio? Kila mtu anataka aende mbele. Na ikiwa wewe utakuwa mfikiri kanisani, then you are the person, you are the agent of the devil. Who wants us to rotate in the same place? Nataka tuzunguke tu. Wana wa Israeli walizunguka jangwani miaka mingapi?
40 years. Journey ya 7 days. Iliwachukua 40 years kufika. Kosikosi kilitokea katikati yao. Bali huyu Musa, huyu tu ndiye Mungu amechagua tu atuongoze. Kwa nini alitutoa huko Misri? Mungu akaona hao, all right. Hii journey ni yao 7 days tu wamefika. Lakini nitawaonyesha. Kawa change direction. Wakaanza kwenda. Walizunguka jangwani for 40 years. Kosi ilitokea katikati yao. Hiyo kosi ikaresult tu manunguniko. Mungu akakasirika. Sema okay. Nyinyi watu hamtafika huko. Watoto wenu ndio watafika. So I'm going to show you. Hamtafika. Tena kama kuwazungusha jangwani wakufe huko jangwani. Wasifike huko. If there are blessings God has prepared for this ministry, how many of you want to die before you taste the blessings? If God has planned blessings for this ministry, who wants to die before you taste those blessings? I, as the Moses, I refuse to be incited by you. I want to reach Canaan. Amen. And taste those fruits. Amen. Najua Moses alikuwa excited, alikuwa excited na wale watu akasirika, akafanya kazi ya Mungu vibaya, akagonga jiwe badala ya kuzungumza nao, Mungu akasirika. Amwambia mao Moses wewe pia ufiki. Moses akaamka jangwani. I refuse that in Jesus name. Amen. Bwana asifiwe. Amen. So I urge you brothers and sisters, I hear the Spirit of God speaking. I urge you brothers and sisters, today, let us change. If there is anyone of us who is caught up in this mess, your gossip, I've shown you 8 times. If you're caught up in any of them, I want to tell you, you better tell the Lord, forgive me and quit from it forever. Amen. Wacha kusikiliza mambo ya watu. You know, yesterday we had a problem. So someone ameshawishiwa na mwenzake twende huko nje, not tulilala kwa hotel. So someone ameshawishiwa, dereva mmoja ameshawishiwa na mwenzake twende huko nje tuonje chupa moja. Walipofika huko nao wakaonja sana, alafu wakajiongezea kahaba. Right? Kajiongezea kahaba. Hakujua kahaba wa hapo mahali wanakaaji. Wakawa drug. Walipua drug. Wakachukua pesa zao zote nazimu. Wakaenda nazo. So I was asking them, huyu fulani ndio alinipeleka. Mwambia na wewe ni mjinga kiasi gani? Mwanaume mzima una familia. Unashawishiwa tu na mwenzako kwenda kufanya maovu unajua. Kwani una akili? Sasa amekaa tu kama mjinga. Does anyone force you to gossip? And don't you have your brain, independent brain, my friend? Una akili ya kuona hii ni gossip, well, let me distance myself. Unaingia tu ndani na wewe unaanza. My friend. Alafu naletewa gossip. You know gossip si wanajua sana kutengeneza rojorojo. Rojorojo ya maneno eh. Wanajua kutengeneza sana kukuletea unaona tu the truth. For sure. Hey. For sure. Nora said this. For sure. Nora said it. Okay. Nyumba yake sitakanyaga. So only Nora to discover that the reason why utakanyagi kwake kwa sababu uliambiwa. Some people have left the church kwa sababu waliambiwa. Walisikia a story they never confirmed. Bwana asifiwe. Be very careful. I'm advising you, be very careful. Use your brain properly. And the Holy Spirit should guide you.
Bwana asifiwe. Najua mimi nashukuru Mungu kwa sababu amenipa kichungi. Kiongea kichungi changu kinachunga maneno. So nikisikia hiyo maneno yako yapiti kwa kichungi changu najua hiyo ni kosi. Kile maneno mazuri yanapita ndani na nasikia inaingia. Sikia inaingia mpaka kwa tumbo huko nasikia inajipanga, nasikia vile inajipanga najua hiyo ni kweli ya Mungu. Hiyo ni Mungu anaongea. Ili kisikia kichungi changu kimesema no. Hii haipiti, najua hiyo ni gossip. Hiyo ni gossip. Hata unaweza kuja na injili ya fitina na uhubiri injili kabisa ya fitina. Nasikia hapana. Hiyo kichungi changu kimekataa. Have that seal, please. Uwe na hiyo kichungi.